Ari ya mama. Niko naomba kitu moja msaidie. Bana? Niko Illuminati. Sasa niko natafuta watoto wa sacrifice. Sasa niko naomba. Madhe. Ana. Niko naomba watoto wa sacrifice. Nikwambia tuna haraka. Madhe kuna pesa. Madhe pesa iko. Sikule mwenyewe hizo pesa. Mamilioni. Sikule mwenyewe. Vile sina mtoto madhe. Madhe achanichukua huyo. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Madhe. Ashindwe kwa jina la Yesu. Madhe nisaidie tu. Shetani ashindwe kwa jina. Ashindwe kwa jina. Madhe. Madhe kuna pesa mamilioni. Ashindwe. Madhe nikimguza tu utakwambia. Nikilayo kaacha. Madhe nikipindi madhe. Nikiprank. Si ukweli. Nikipindi madhe. Hiyo ni kali. Wewe subscribe bana, subscribe. Ah, madhe ilikuwa kipindi. Lakini kumbe nyinyi watu wa Mungu. Unajua kuna wengine nilijaribu akakubali tu pesa ngapi? Kamaambia madhe mamilioni ziko. Pesa za nini? Wacha kutoka za kwenda wapi? Madhe lakini uko na umeokoka yenyewe. Mungu akubariki kabisa. Hallelujah. Yeah.